Niwafikishe na muje kwa wingi kwa heshima na taadhuma Alhaj Dr. Sule, namuomba asimame na huku tukiwa tunasema kwa yule anayetaka kuondoka apite angalie mkanda wa juma iliyopita zaka, na wale walioshiriki kwenye maswali wajishuhudie, wachukue mikanda wapelekee wake zao walivochemka au walivoweza. Na nitamuomba kamerameni juma hii aitengeneze haraka ijayo tena iweze kutoka. Kwa heshima taadhima Dr. Sule, njoo utupe habari za funga kisayansi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa bariki ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Innaka Hamidum Majid, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mimi naomba nizungumze dakika zisizozidi 30, insha Allah na nisipungue 15. Nifanye nafasi hii kuibeba kidogo darasa hii kutoka katika mimbar ya mwenye mimbar na kuihamishia kwenye mimbar ya wasio na mimbar, ambao ndo akina sisi sasa. Sisi ni mawaziri tusio na wizara maalum. Ukipata nafasi popote unapeleka mambo tu. Na alhamdulillah khutba ya leo imenitia hamu zaidi kuendelea kuswalia msikiti wa Veterinary. Khutba imenitia hamu zaidi. Lakini sio khutba tu. Nitumie nafasi hii kuwaomba. Sijui nitumie waumini ndio litakuwa neno sawa sawa. Waumini wa msikiti huu kwa pamoja. Na nimuombe Mwenyezi Mungu juu ya hili ninaloliomba liwe. Semeni amina kabla sijaliomba. Amina. Semeni tena amina. Amina. Semeni tena amina. Amina. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuwa na msikiti unaostahiki eneo hili. Kwa sababu nilichojifunza mimi, kama Mwenyezi Mungu atajalia, mwaka mmoja miwili ijayo msikiti wa Veterinary unaweza kuwa wa kwanza au wa pili Dar es Salaam kwa kuchukua watu wengi. Kwa bahati mbaya sana eneo tu ndo limekuwa finyo. Kwa hivyo haja ifanyike kuongeza msikiti. Uwe msikiti mkubwa. Kwa sababu maneno yanayofikishwa, changamoto zinazotolewa, mikakati inayoelekezwa, wallahi ina faida kubwa kwa Waislamu na Uislamu. Na Mwenyezi Mungu atuwafikishe juu ya hilo. Ndugu zangu Waislamu, dakika hizi chache mimi nataka nizungumzie faida za saumu kisayansi. Nataka niseme na madaktari. Sheikh Nurdin alikuwa akimpita mwalimu wake kipenzi chake Alhabibi Sheikh Kishki, na mmemuona wakati anampita. Mimi sasa nataka nihame, nisizungumze saum kama ilivyo saum kispirituale, kwamba mwanadamu saum spiritual anapata nini. Tumeshapata hapa na faida ya misuli na majuzuu na misahafu tumeipokea. Sasa nataka tuiseme saum kidogo physically, kwamba mwanadamu anapofunga anapata nini. Kwa sababu washirikina wasiokuwa Waislamu
Waislamu tunapoingia katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani huwa wanadhani tunateswa. Kwamba Mungu wa Waislamu hana huruma. Ibada mpaka mtu ashinde kutwa nzima hajala, hajanywa. Unajidhoofisha kiafya. Na hasa ukizingatia wao wanapoingia katika ibada zao za mifungo. Kwa mfano ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo, wanapoingia katika ibada ya Kwaresma, yani ule mfungo wa Kwaresma ambao unabeba baada ya siku 50 za Pasaka, huwa baada ya pale unaanza mfungo wa Kwaresma ambao unachukua siku 40 unaangukia katika Ijumaa kuu ya Pasaka, na baadaye inakuwa siku ya ufufuko, baadaye inakuwa sijui siku ya kusamehewa na dhambi kishabeba mtu kaenda nazo. Yani wewe unaenda unaiba kila kitu, unazini, unafanya balaa zote, lakini dhambi anachukua mtu mmoja pale kwenye mti, biashara imekwisha. Hakuna sababu wewe kupata shida nini? Dhambi anabeba yeye mmoja tu. Sasa wanapoingia katika mfungo wa Kwaresma, kwamba ibada ya funga kwao haimuwajibishi, haimlazimishi mfungaji eti lazima aache kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. From sunrise to sunset, si lazima. Wao wanaamini kwamba unaweza ukafunga kwa kuacha unachokipenda, bado pia ikawa ni funga. Au ukapunguza sehemu ya matumizi ya ulaji, pia inaweza kuwa ni funga. Au ukaamua kuachwa kunywa pombe tu, tayari pia umefunga. Kwa sababu wao wanaamini kufunga ni kujikarifisha nafsi katika unachokipenda. Kwa unaweza ukapata badala ya kunywa supu na mayai mengi na misosi mchana, ukaamua tu ukawa unapata chai na mandazi makavu, mfungo pia huo. Sasa wanapotuona Waislamu tunashinda njaa asubuhi mpaka jioni, wanatuona kama vile tunanyanyasika, yani Mungu hatupendi. Lakini kimsingi saumu hii ina faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu ameigawa katika mafungu makubwa mawili. Fungu la kwanza ameigawa saumu kiroho, kama ambavyo tumesomewa mara kadhaa katika mimbari hii ya Vetenari, Mwenyezi Mungu alipomaliza katika aya ya 185 la'allakum tattaqun, kwamba imeletwa saumu nia na madhumuni ni kuwafanya watu kuwa wacha Mungu. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye katika sala la saumu amekwenda kinyume katika kuielekeza. Hakuizungumza saumu kiroho tu, ameizungumza saumu na kimwili pia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha kwamba moja ya vitu vinavyopatikana katika saumu huwa ni siha ama afya. Akasema sumu taswihu, mkifunga pia mnapata afya. Lakini maneno haya funga inaleta afya yanaweza kuwatata kwa wale modern doctors. Kwa nini? Kwa sababu taratibu ya mtu mwenye afya huwa ni kuongeza unene na uzito kwa viwango vinavyokubalika. Mfungaji huwa anakonda na kupunguza uzito. Swali linakuja, vipi anayekonda na kupunguza uzito aonekane ana afya badala ya kuwa anaenenepa na kuzidisha uzito ndio mwenye afya? Au Mtume alipotumia sumu taswihu hakumaanisha afya, alilitumia neno afya au siha katika mahala pasipostahiki? Jibu ni kwamba saumu inagawanywa katika mafungu mawili. Kuna saumu, yani afya inagawanywa katika mafungu mawili. Kuna afya ya muda mfupi na afya ya muda mrefu. Afya ya muda mfupi ni ile inayoonekana kulingana na makuzi ya mwili, ongezeko la unene na uzito kwa viwango vinavyokubalika. Afya ya muda mrefu ni ile inayotokana na kulinda mwili kutokana na maradhi na kuweka katika viwango vya afya vinavyokubalika katika kuprotect mwili usije ukawa affected kutokana na maradhi.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fungeni mpate afya, alikuwa anamaanisha kuprotect mwili. Kwa nini? Kwa sababu 50% ya maradhi yanayompata mwanadamu kitaalamu yanatokana na mfumo wa vyakula. 50% ya magonjwa yote unayougua, chanzo cha kwanza huwa ni nini? Vyakula. 25% katika 50 iliyobaki, maradhi yanasababishwa na mshambulizi mkali kabisa na affected zinazotokana na magonjwa ya kuambukiza, milipuko na mlipuko wa bakteria. 25% iliyobaki, 10% magonjwa yanatokana na urithi na 5% inatokana na udhaifu wa kinga za mwili. Kutokana na mazingira haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanadamu kama vile chombo cha moto, anavyotakiwa kuwa na vitu tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapokula ana vitu vitatu vinafanyika katika mwili. Kuna digestion system, elimination system and assimilation system. Digestion system, elimination system and assimilation system, mfumo wa mmeng'enyo wa vyakula, mfumo wa usambazaji wa vyakula na mfumo wa utoaji sumu katika mwili utokanao na vyakula, ni vitu vitatu vinavyofanyika katika mwili kila siku bila ya kutumia akili zako ili mwili uweze kubaki katika standard. Kwa nini vitu hivi vinafanyika? Kwa sababu unapokula chakula, baada ya kutafuna katika mdomo, chakula kinapofika katika mdomo, unapokitafuna pale mdomoni kinakutana na kitu anaita salivale, yani mate. Salivale kazi yake kubwa ni kumwaga enzymes, ambazo enzymes hizi zinazotaka katika salivale zina digest chakula, zina kimengenya chakula ili kuanza digestion ya pili ya mfumo wa mmengenyo baada ile ya kwanza ya mkononi, ambapo Mtume ametufundisha tukila chakula tutumie nini? Mkono. Tena tuanze kunawa maji yaliyo ya vuguvugu. Kunawa maji ya vuguvugu kuna lainisha ngozi ya mkono, kuna ua bakteria na hivyo kufanya enzymes kutoka katika kiganja na kuvinjari katika tonge ya chakula. Kwa digestion inaanza mkononi. Na ndio maana leo kinapokuwa chakula chochote, yani kuku starch yoyote, inapowekwa mahali, hii tonge hii ukaichota kwa mkono ukaiweka kwenye sahani, na tonge hii ukachota pembeni kwa kijiko ukaweka kwenye sahani nyingine, hii uliyochota kwa mkono itachacha mapema kuliko hii uliyochota kwa kijiko. Kwa nini hii ya mkono inachacha mapema? Inaharibika mapema hii ya mkono kwa sababu kile kitendo cha mkono kugusa chakula, hawa enzymes katika mkono wanatekeleza wajibu wao waliofunzwa na Mwenyezi Mungu kukidigest chakula ili kukiandaa kwa ajili ya matumizi ya tumbo. Kikisafirishwa chakula kutoka mkononi kinaletwa mdomoni. Kikifika mdomoni ndio kinakutana na hiyo salivale, mate. Mate ambayo yanamwaga pia enzymes ambazo kazi yake ni kuendelea kukidigest chakula. Baada ya kukitafuna chakula unakipeleka katika tumbo, yani stomach. Na ndani ya stomach, yani tumbo la chakula, hapo napo kuna kitu kinaitwa gastric juice inayotoka ndani ya gastric glands. Katika hii kuta ya tumbo kuna vitu tezi zinaitwa gastric glands. Hizi gastric glands zinamwaga maji yanaitwa gastric juice. Hii gastric juice ndani yake ina vitu viwili. Ina enzyme anaitwa pepsin na ina aina fulani ya acid inaitwa hydrochloric acid. Kazi ya hydrochloric acid ni kuziactive enzymes za pepsin zifanye kazi vizuri ili kusaidia kuua bakteria zilizotokana na mlo wa chakula uliokula katika mfumo wa chakula na respiration system, mfumo wa upumuaji uliopumua. Kwa sababu unaporespirate, unapopumua au kula chakula, ukiachama mdomo anaingia na bakteria. Sasa bakteria hawa Mungu anawapunguza kwa kuweka hizo juice, hizo enzymes, hizo sumu ili kuwapunguza kuwaua wasiaffect tumbo. Kwa hiyo kuna hiyo kitu gastric hydrochloric acid. Sasa baada ya chakula kubebwa hapo kinasafirishwa tena, kinapelekwa katika upande wa utumbo mwembamba, na hapo kinakwenda kukutana na maji ya nyongo, kitaalam yanaitwa bile. Maji haya ya nyongo yanapokutana na hiyo chakula yanafanya kazi nne. Na hapa nataka niwakumbushe kitu.
Kuna watu wengine mtu akitapika akiumwa malaria akitapika kijana anasema katapika nyongo. Mtu hawezi kutapika nyongo. Kitaalamu kitapika kinyongo lazima utapike kinyesi. Yaani anachotapika pale ni gastric juice. Ni nini? Gastric juice inayotoka katika nini? Katika tezi za tumbo zinazoitwa zinazofungwa katika kuta za tumbo ambapo tezi hizi gastric glands ndio zinamwaga hiyo gastric juice. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia nyongo maji yake yana kazi nne. Ya kwanza kuua bakteria, ya pili kutia rangi kinyesi, ya tatu kutia harufu kinyesi na ya tatu ya nne kuyakata mafuta, kuyatoa katika hali ya mafuta na kuyatengeneza katika drops ili yaweze kuwa absorbed katika blood capillaries yatengeneze vitamin D, K, H na vitamins zingine. Kwa hiyo kazi ya maji ya nyongo ni kutia hivyo vitu vinne. Na ndio maana unakula wali, pilau, mihogo, chapati, mandazi. Kila chakula kina rangi yake. Kila chakula kina harufu yake. Lakini kinyesi kinatoka na harufu moja tu, combat. Yani uwezi kukuta hiki kinyesi cha pilau, hiki kinyesi cha wali, hii harufu ya mihogo, ya amna hiyo. Yani harufu inakuwa moja tu. Sababu inayofanya harufu iwe moja, kuna maji ya nini? Ya nyongo. Unakula pilau la rangi yake, unakula mapapai rangi yake, unakula mihogo rangi yake, lakini wakati wa kutoka kinyesi, kinyesi kinatoka rangi moja tu. Uwezi kuona hiki kinyesi chekundu cha papai, hiki cha njano cha bilinganya, hiki cha matope tope cheupe, hiki cha wali, hakuna hivyo. Kinatoka uniform kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia kuna maji ya nyongo yanafanya kazi hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hivyo. Sasa baada ya digestion kufanyika, chakula kikisharejea katika mfumo ule wa drops na kingine kikishakuwa katika hali ya glucose, kikawa absorbed katika blood capillaries, kinapotembezwa katika mwili. Mwili unakuwa na tabia kubwa mbili. Tabia ya kwanza ni kutumia 70% ya chakula chote ili kiweze kutumika katika mwili kufanya vitu vitatu. Yani kilete energy kwa maana ya nguvu, kiweze kutengeneza vitamins na protein. Yani kulinda mwili, kujenga mwili na kuupa mwili nguvu. Ndio tunapata wanga, protein na vitamins. Nimeeleweka sawa sawa? Asilimia 75 hii inapotumika ndio inakupa we nguvu, inakupa uwezo wa kufikiri, inakupa raha ya kila jambo. Asilimia 25 ya chakula kinachobaki kinakuwa stocked katika mwili. Kinahifadhiwa ndani ya mwili. Kinapohifadhiwa ndani ya mwili, nini kazi yake? Kinahifadhiwa ndani ya mwili ili kitumike siku za baadaye. Kwamba mwili unajua kuwa kuna wakati mwili unakosa chakula. Ili kiwekwe cha ziada, ili sije ikafikia mahala kwa kumalizwa chote ukakosa chakula kwa namna yoyote ikawa ndio sababu ya kufa. Mungu anaweka stoku ya mwili ya chakula katika mwili ili kile cha tumboni na kilichotumika kikiisha hiki kingine kitumike kwa siku za baadaye. Ndio maana mwanamke akapewa glands 7 za hifadhi ya chakula, mwanamume akapewa glands 5 za hifadhi ya chakula. Mwanamke anaweza kuishi siku moja mpaka siku 7 bila ya kula wala kunywa na asife, na mwanamume hawezi kufikisha siku 7, mwisho wake ni siku 5 bila kula wala kunywa asife kwa sababu ana mapungufu ya glands za hifadhi za chakula. Nayo ni vitu vikubwa viwili. Matiti mawili na mfumo wa makalio. Vikwa wanawake vimezidishwa ukubwa ili kufanya hifadhi ya chakula ya ziada kwa sababu yeye ni store ya chakula cha mtoto akiwa tumboni na baada ya kutoka tumboni. Kwa Mungu kampa glands 2 za ziada ili awe store ya ziada ya matumizi ya chakula ya viumbe wengine. Ndio maana mimba anabeba mwanamke. Sasa ukilazimisha na wanawake wabebe wakae matala, yani wanawake wawe wanaume matala, hawa wanaume wanazaa. Maana kuna mijitu mingine akili zao sijui namna gani bwana. Nasema sheria ya Kiislamu kwa wake wengi inakuaje? Sina wanawake nao waoe wanaume wengi? We bwege. Glasi moja iwe na maji ya bahari umetia mle mle, ya mpwani umetia mle mle, ya mto mle mle, ya kisima mle mle, ya bomba mle mle, alafu tukiwaambia utugawie maji yetu kila maji tuyapeleke kwake utatoa wapi? Kwa hivyo Mungu ameijalia kwa mwanamke hali hiyo. Kwa hiyo glands hizi zinahifadhi vyakula. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu asilimia 25 hii ya chakula inapowekwa, kila baada ya miezi 6 chakula hiki kinatoka katika hali ya glucose na kinatengenezeka katika hali ya kitu anaita mafuta, kitaalamu yanaitwa cholesterol.
Kolestro hii ya mafuta inapozidi katika mwili, moja ya madhara yake ni kuhifadhi mfumo wa bakteria, kwa sababu kolestro inakaa katika blood capillaries. Na blood capillaries ndo mishipa ya mwisho kabisa inayotawanya damu katika mwili wote. Kwa kuwa inatawanya damu katika mwili wote, chakula kinapitishwa katika damu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatufunga mtambo wa mashine generator, ama ukipenda injini katika mwili. Injini ya mwanadamu ni nini? Moyo, uliofungwa katika mifupa ya kifua, yani sternum, katika titi la mkono wa kushoto. Robo tatu ya moyo wote inapatikana hapo, na robo moja inapatikana katika mstari unaokijua kifua. Moyo una umbo kama pears ama yai. Ukubwa wa moyo wako ni sawa na ngumi yako ya mkono wa kuume. Moyo umefungwa kuwa na three layers, ukiwa umebanwa vizuri katika mishipa ya mifupa ya kifua inayoitwa sternum, na misuli imeubana sawa sawa, ili kuruhusu kutokuruhusu moyo wakati unatanuka na kusinyaa, wakati unapampu damu na kurelax, usije ukachomoka na kuangukia ndani. Moyo una three layers, una endocardium, myocardium and pericardium. Una tabaka ya ndani, ya katikati na ya nje. From layer to layer, kutoka tabaka kwenda tabaka, Mungu kazungushia fluid, kiwango kidogo cha mafuta yanayoteleza, ambayo kazi yake mafuta haya ni kuizuia tabaka na tabaka, wakati moyo unatanuka na kusinyaa, usije ukasuguana, hivyo kusababisha msuguano na vidonda katika moyo, ugonjwa ambao hauna tiba wala kinga. Allah subhanahu wa ta'ala anamwekea mafuta haya mwanadamu specific, maalum, special, ya aina yake. Tena yanawekwa tangu akiwa katika tumbo la mama yake mzazi. Mafuta haya unaumbwa nayo pamoja, wakati pande la damu linakuwa katika hatua za wiki 17, siku 120, saa 2881, sawa na dakika 172,800, wastani wa sekunde milioni 10, 368,000, ambazo ambazo mwanadamu huwa tangu ametonwa tone la manii katika mimba, yani katika yai la mama, hadi mtoto anapokuwa umbile kamili. Swalu ala rasulillah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana ufundi mkubwa katika kuumba. Ukitaka kuitazama hii, tazame katika suratul mu'minuna kuanzia aya ya 11 pale. Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia steps anazomuumba mwanadamu, kutoka pande la damu kuwa pande la nyama, kutoka pande la nyama kuwa mifupa, kutoka kuwa mifupa kuumbwa kiumbe kingine. Kisha Mwenyezi Mungu akajisifu akasema, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora katika umbaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba anaumbwa kila mmoja wenu katika fuko la mama yake la uzazi katika siku 40 zenye nyakati tatu. Nyakati tatu za siku 40. Mtume akasema 40 za kwanza huwa pande la damu, 40 za pili huwa pande la nyama, 40 ya tatu inakuwa mifupa, kisha anatengenezeka kiumbe. Wanasayansi wanakubali, msomi huyu wa kimataifa, profesa wa maprofesa, bingwa wa mabingwa, kiongozi wa viongozi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanasema mwanadamu anaanza kutoa sura ya umbile na kuonekana ni mtoto kamili baada ya wiki 17. Mtume kasema siku 120 43, wao anasema siku wiki 17. Wiki 17 ni sawa sawa na siku 120, saa 2180, dakika 172,800, au sekunde milioni 10, 368,000. Sio hesabu ya kugushi, hiyo hesabu ya ukweli. Yaani usije ukafikiria hiyo hesabu nilitunga tu hapa hapa, ndio iko hivyo. Kwa sababu hayo maneno yanakwenda kutazamwa mpaka Ulaya na madaktari. Kwa tunakupa zile evidence ambazo daktari akikaa chini anajiuliza, huyu Muhammad mtu wa vipi? Anatisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatisha. Na Mtume SAW ametufundisha katika kipindi hiki cha wiki 17, mtoto hasa anatarajiwa, ndo kipindi mtoto anaanza kucheza sasa. Katika kipindi hiki mtoto anapuliziwa roho. Katika kipindi hiki ndio mwanadamu anafanya mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndio maana katika kipindi hiki Mwenyezi Mungu akazungumza mambo mawili. Katika wala asiri kule Mwenyezi Mungu akasema wal asir innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqi wa tawasaw bisabr. Mungu anamtaja mwanadamu katika hasara kwa sababu ya kipindi hiki cha wiki 17. Ndio kipindi ambacho unafanya mkataba na Subhanahu wa Ta'ala mbele ya malaika Jibril alayhi salam. Kipindi kigumu sana hicho. Hicho ndo unatia mkataba motoni au peponi kipindi hicho. Kwa nini? Kwa sababu katika kipindi hicho mwanadamu anakadiriwa riziki, mwanadamu anakadiriwa vinywaji, mwanadamu anapewa maelekezo ya uongozi na mwanadamu anatengenezewa kila system ya maisha yake. Na ndio mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura nyingine baada ya auzubillahi minashaitani rajim. Subhi isma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa walladhi kadara fahada. Aya hizi tatu zinatosha. Sabi isma rabbika al-ala. Mwenyezi Mungu tukuza jina la Mola wako aliyewajuu kabisa. Yaani maisha yako yote baada ya kuzaliwa, kila tendo unalolifanya sabi isma rabbika al-ala. Jambo hilo liwe ni sehemu ya utukuzo wa jina la Mola wako aliyejuu. Ina maana ukiishi hivyo huwezi kutenda dhambi. Ukila utakula sabi isma rabbika al-ala. Unakula aliyakuwa umeweka jina la Mungu wapi? Unaweza ukala cha haramu. Ukiingilia sabihisma rabbika al-ala utaingia katika utupu ambao sabihisma rabbika al-ala utaingilia wa haramu. Ukichukua chochote sabihisma rabbika al-ala utafanya kwa ajili ya kulitukuza jina la Mola wako aliye juu. Kwa nini unafanya hayo yote? Kwa sababu alladhi khalaqa fasawa. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba na kukusawazisha stepu hizi za maisha. Kutoka pale ulipo mpaka unapata akili timamu. Hebu fikiri siku baba na mama walipokuwa wanakutana. Hawakufikiria habari ya kuzaliwa wewe. Walikuwa kwenye starehe zao. Lakini hilo sio kubwa. Wakati baba anakohoa kutokana na kazi kubwa ya kulala usingizi joto na kitu kama hivyo, akajikuta anatema makohozi yaliyotupa mbegu milioni 146. Katika milioni 146 zilipenya tatu mbili ya umoja ndo ya kwako. Zingine zote zilikufa. Subhishma rabbikal ala. Tukuza jina la Mola wako aliyewa juu. Unadhani kama zingekwenda zile zingine ukaacha wewe ungekuepo? Subhishma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa. Mungu ndiye aliyekuumba na kukusawazisha. Katika milioni 146 zilipopenya katika yai la mama. Naangalia ufundi wa Mwenyezi Mungu. Mbegu zote hizi zinakwenda kwa spidi na ziko X na Y. X zinatangulia, yani Y zinatangulia na X zinafuata. X ni goigoi katika mwendo. Y zina spidi katika mwendo. X zinavumilia katika mwendo. Y zinakufa mapema. Katika Uislamu, kila kitu kimewekwa wazi. Kumbe mwanamume kuoa wake wengi sababu ni hii. Kumbe tangu katika mfumo wa mbegu mwanamume kwanza ni dhaifu. Ana haraka ya mambo lakini anakufa mapema. Kwa kufa mapema wanawake wanabaki wengi. Isiporuhusiwa ndoa ya wake wengi kuna wengine watazini kwa kosa waume. Kumbe Mungu kaleta hili ili ifikie mahala hawa wengi wanaobakia wastirike. Aona kana mke mmoja unasubiri nini? Samani. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, Mwenyezi Mungu amesijalia mbegu katika hali hiyo. Tumswalie ni mtume. Mbegu za kiume zinawahi. Kwa hiyo zinapokwenda mamilioni yale ya mbegu yanapolitoboa lile yai. Lile yai limekaa kama unavyoona mikrofoni yangu. Kwa hiyo mamilioni yanalikusanyikia kutoboa. Sasa yanapotoboa, yanapodrill, yanatema ute. Odo, aina fulani ya maji. Ile chemical inapotemwa katika ile mbegu ya kiume inalainisha ule mgongo wa yai. Sasa ile itakayopata nafasi kupenya ngozi kwa haraka ndio itakayotumbukia ndani ya nini? Ya yai. Na hapo inaweza kutumbukia moja au mbili. Sitaki kueleza namna gani mapacha wanakuwa kwa sababu kuna mapacha wa yai na mapacha wa mbegu. Sasa hii ni mada nyingine. Madaktari wanaelewa nikisema hivi. Lakini ninachokusudia baada ya mbegu kupenya itakapokatika mkia, kile kichwa kikikaa ndani, kazi ya kwanza ya yai ina change motion, inarudi mwanzo.
ili iweze kupumzika kwa muda na kuanza safari mpya katika kipindi cha kujitendea utando wa ngozi ngumu. Inapokwenda kwenye uterus, ikafikia sasa wakati wa kujipandikiza. Inapojipandikiza katika uterus, inatengeneza mzizi wa misumari miwili, yani vishina viwili. Unafika pale, unajiwekea pale, unatengeneza mzizi, unafyonza. Kama vile unaviona mbungo, inzi, mbu, anavyotua katika ngozi na anafyonza. Unakunywa damu kutoka pale. Kwa hiyo kitendo hiki kinafanya damu ya asili kutoka katika yai ambayo ndio damu ya mimba ya mtoto inaunganike katika combination muhimu katika kile kimrija ambayo inaungana katika uterus, ili mtoto huyu kumpatia virutubisho vya kula na hewa na kuibadili damu hii kama inavyobadilika damu ya mwilini kutoka kuwa deoxygenated blood na kuwa oxygenated blood. Damu inafanya changes kwa respiration ya mama. Mama anarespirate, damu inabadilika kwa mama na kwa mtoto automatically inabadilika. Lakini ni marufuku, haramu, na imewekwa na Mungu mipango hiyo, na alijua kabla haijawa damu ya mtoto kuenda kwa mama na damu ya mama kuenda kwa mtoto. Kwa sababu ingelikuwa hivyo, lazima mgonjwa ukimwi angelazimika kuzaa mtoto mwenye ukimwi. Lakini haiwezekani. Haiwezekani kwa nini? Haiwezekani kwa sababu kitendo hiki cha damu kutokuungana kinafanya virusi zinabaki kwa mama na mtoto anabaki kuwa salama mpaka atakuwa salama. Mtoto anaweza kupewa virusi, anaweza kuambukizwa na virus kipindi cha kuzaliwa. Hichi kina nafasi kubwa sana. Kipindi cha kunyonyesha, hicho kina nafasi kubwa sana. Lakini 95% ni kipindi cha kuzaliwa, kwa sababu ngozi ya mtoto inakuwa laini. Kwa hiyo anatoka kwa kusugua mifupa, anapata mchubuko. Ule mchubuko ndio unagusa damu ya mama na ya mtoto, anaweza akapata virusi pale. Na kwa kuwa anavipata siku ya kuzaliwa, ndio mtaweza kuishi mpaka miaka 15, 20, 25, 30 taratibu kabisa. Na hii kuathirika kwake kutategemea na hali ya kinga ya mtoto na udhaifu wa virusi alivyovipata, kwa sababu virusi vinatofautiana na udhaifu pia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia baada ya siku 40 ile yai likikaa hapo linakuwa zeka ngozi, inabeba umbile kamili. Baada ya siku hizo mifupa inakuwa imejitokeza kwa ndani, mtoto anakuwa katika umbile kamili. Baada ya siku hizi 120 ndio sasa Jibril alayhi salam anashushwa kwa ajili ya kupulizia roho, na mkataba unafanywa. Kwanza unafanya mkataba wa uhai, utaishi siku ngapi. Mkataba wa kwanza uhai. Na Mungu hahesabu mapigo, hahesabu miaka. Mungu hana hesabu ya miaka. Mungu anahesabu nukta ya uhai, wala asr. Anaapa kwa nukta ya uhai. Innal insana lafi khusr. Katika nukta hii ya uhai mwanadamu yu katika hasara. Kwa nini? Kwa sababu maswali matano atakayokumbana nayo mwanadamu yaumul kiyama. La kwanza, umri uliutumiaje? Hili litaletwa bila kujali uliishi nusu siku, sekunde 10 au miaka milioni. Swali litakuja dry kama lilivyo. Yaani umezaliwa na kufa, swali litakuja. Umezaliwa umeishi sana, swali litakuja. Lakini Mungu ana swali la pili gumu kweli kweli. Ujana uliutumiaje? Hauulizi utoto kwa sababu si kipindi cha madhambi. Ujana uliutumiaje? Kwa sababu ndio kipindi cha kujikontrol hicho. Swali la pili ndio muhimu, gumu kweli kweli hilo. Sasa kwenye kipindi cha ujana hapo ndio Mungu anasema wala asr. Anaapa kwa nukta ya uhai. Innal insana lafi khusr. Kila pumzi yako inakutia ndani ya hasara. Illa alladhina amanu wa amiru salihat. Ila kundi la waliojiegemeza kwa Mwenyezi Mungu na wakafanya vitu vizuri. Kwa kipindi hiki ni kipindi muhimu sana cha ujana. Kwa hiyo mkataba mwingine unafanywa pale ni uhai utaishije, na uhai utakatika bila ya kujali kwamba hapa unapokatikia salama kwa maisha yako au la. Maana uhai unauziwa wewe kama inavyouzwa mapigo ya luku katika zile luku. Ukienda TANESCO kinua unit 50 ukapachika kwenye mashine yako ya luku, ukao huku wengine wanapikia gesi, wengine wanapikia jiko la mafuta, wengine wanapikia jiko la umeme, wengine wanaangalia TV, wengine wanasikiliza mikanda, wengine wanafanya hivi. Wewe na ushehe wako uko mbele ya television, tena mbele yako kuna hutuba kutoka mimbari ya veterinari. Umeme ukikatika hautajali inayohubiriwa hapo mimbari ya wapi, utakata tu. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga katika mipigo yako.
kwamba ikifikia mahala muda wa uhai umefika, hautajali uko kwenye ibada, hautajali uko gesti, hautajali uko safarini, pale ambapo uhai umekwisha utakatikia hapo. Inal insana la fi khusr, mwanadamu yu katika hasara kwa sababu hujui uhai utakatikia wapi. Na hakuna sehemu ya kusoma kwamba units zimebakia 9. Unatakiwa wewe mwenyewe unafanya timing kuhofu kwamba ikikatikia hapa itakuwaje. Kwa hiyo kama utakuwa una hofu kukatika kwa units za uhai, basi sabihish marabika alala. Katika maisha yako kila jambo litakuwa linamtukuza yeye, kwa sababu unaogopa ukikatika hali umemwasi utakuwa huna cha kujibu mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika mazingira hayo. Sasa Mungu anasema walladhi kaddara fahada. Mungu anakadiria na kuongoza. Mungu amekadiria. Kule ameumba na kusawazisha. Kwanza kaumba kisha kasawazisha. Yaani katika mtindo ukakutia mbegu ukawa mtu, ukazaliwa baada ya miezi 9, ukawa mtoto, ukaanza kukaa chini, ukatambaa, ukatembea, ukawa mkubwa, ukaanza kukimbia, ukaenda shule, Mungu akakujenga akili, ukaanza kupata kazi, mambo yako yakawa mazuri, ukawa na ofisi, alafu habithi la amali wewe kwa sababu umekuwa una akili nyingi, una kazi, una biashara, umempeleka mamako kijijini anapata shida, wewe unakula raha na mkeo duniani maluuni mkubwa. Yaani una hata shaka bwana. Yaani miziki aliyopata mamako umemwacha kijijini, anafuturu kwa shida, wewe unamwaga. Na utaki mamako aje kwako kwa sababu nyumba yako ina tiles, mamako miguu yake imekatika katika, atakutia aibu. Yaani hukumbuki. Kwa huyu unayemuona miguu yake imekatika, wakati wewe ukatumboni, kuna siku ulimkorofisha, alimtamani mumewe lakini kwa hofu ya kukumaliza, alilazimika kuvaa kile alichovaa kumzuia mumewe. Kuna siku wewe uliumwa, unalia, baba anamtamani mkewe, hawezi kuwa naye kwa sababu ya mikelele yako. Lakini wewe unaona babako na mamako wote mabwege, unaacha kijijini, wanalima sana kama environment, wewe uko mjini, mtoto wa kiume unatesa na mkeo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapo watu wa namna hiyo. Uislamu umeeleza vitu vikubwa. Wewe umelaaniwa. Acha kusikiliza mkeo. Wewe unayenisikiliza, acha kusikiliza fitina za mkeo. Mama yako sio mbaya, mbaya mkeo. Acha kumweka mamako katika mazingira magumu. Mama ni kitu kikubwa ndugu zangu Waislamu. Watu tumejisahau. Hasa sisi Waislamu, sijui kwa nini tumelogwa wapi. Nafasi ya mama ni kubwa. Kumbukeni Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika maswahaba aliposhindwa kutoa kilima ya shahada, kumuomba mwingi kushahadia kabla ya kufa. Wanamlakinia shahada swahaba hawezi. Wanamlakinia shahada swahaba hawezi. Wanarudi kwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Hali imekuwa mbaya bwana, swahaba atoi. Kila anachotaja ataja mumkewe, kuni, si vitu gani, upuzi upuzi tu. Sema twendeni. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam afunga safari mpaka kwa swahaba. Anafika kwa mamake sema, mama vipi? Mbona mwanao atamkisha sasa? Wallahi mimi sina radhi naye yule mtoto. Duniani na akhera sina radhi naye. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kwa kuonyesha hikima ya kumsaidia yule mtoto. Ama kweli huyu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sikiliza alivyokifanya. Alijua yule mama anaposikia moto huko inawezekana ule moto aumpi taabu kwa sababu uko mbali. Akaambia kakusanyeni kuni. Mama za kuni zani sema ndio. Mtu wa motoni acha tumpige moto hapa. Tunampiga moto hapa biashara imeisha. Mama sasa bana ya Rasulullah sija kaungua mbele yangu mimi siwezi. Damu yangu hiyo nimepata shida, akamwambia simsamee, maana bila hivyo kuna moto huo mkali kuliko huo. Sasa basi nishamsamee fil dunya wal akhirah. Tazama hikima hiyo. Sahaba ameshindwa kutamka shahada kwa sababu ya kukosa radhi ya wazazi wake. Na wakati ule ndo mtume yupo imefanywa iwe ibra kwetu sisi. Sasa hizi Muhammad mwenye hayupo, imebakia Qur'ani, Qur'ani zenyewe tunaziweka kwenye mishelfu huko. Mwanangu utapigishwa shahada, unaanza kutoa wasia wa mali zako mpaka unataja malaya uliozini nao badala ya kuomba maghfira. Mwenyezi Mungu atustiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi
kadara waladhi kadara fahada. Mwenyezi Mungu amekadiria na kuongoza. Moja alivyokadiria ni vyakula. Utakula nini kwa kiasi gani? Utakunywa nini kwa kiasi gani? Viko wapi? Havijalishi viko Tanzania utakakozaliwa au viko Ulaya. Unaweza kuzaliwa Tanzania, vyakula ulivyokadiriwa kula viko India. Na uwezo wa kwenda huna, umezaliwa kwenu Sengerema kijijini huko. Yaani huko ukiona gari imepita basi moja. Asubuhi basi moja jioni. Wewe na mtumbwi, mtumbwi na wewe. Wewe na samaki ziwa Victoria, ziwa Victoria na wewe. Lakini Mungu akakupiga ugonjwa huko, alafu ukajistukia tu mgombea mmoja wa chama kwa kutaka sifa, anakuja kwenye kampeni anakuona unauma, anasema huyu mgonjwa atakwenda India kwa gharama zangu ili atafute kura za kijijini. Basi unalipiwa wewe gharama zile, unabebwa na basi kutoka kule, ukifika mjini unatiwa kwenye ndege, unafika Dar es Salaam unapigwa ndege India. Ukifika India unakuta vile alivyokukadiria Mungu kula hapa duniani. Kwa sababu vyakula vipo Tanzania, lazima ukalie India. Utakula India umaliza samawili. Kama ile luku ndo unity zimekwisha, utakatikia huko kwa India, Mungu kamaliza ile mikataba yake, vyakula umekula vyote na unarudi huko kwenye sanduku. Kama salama, unity bado zipo, Mungu kakupeleka tu ukale vile vitu akurudishe huko. Na unaweza kukaa muda wote kule usipone, akasema tumemshindwa, ukarudishwa huko huko ili mradi vile vyakula ushakula, Mungu mikataba yote aliyoweka mmekubaliana na katekeleza. Ukarudi hapa tayari wewe umesahau kile Mwenyezi Mungu alichokufanyia, lakini Mungu amekadiria. Na ukishafika muda wa kula riziki imekwisha. No objection. No objection. Ikishafikia mahala tena viraji vile vimekwisha, hakuna la kuchagua. Hakuna la kujiandaa. Siku riziki ile imekatika, chips zile. Wewe unaona kama kinyesi. Uji wanakunywesha hivi, wanakula na meno. Wanasema, mtie ni kwa puani. Wanakwenda hospitali, wanakupiga gesi. Wakitia mitungi ya gesi, wanakutumbukiza mipira puani. Tunachukua uji, tunavuta kwenye sirinji. Tunausukuma. Unavutwa kwenye vibomba vya sindano. Unaingilia puani, unatokea mbooni umu. Amna kitu. Ulisikia nani ule? Si ushamaliza mkataba. Umebakia uhai tu hapo. Amna kula mpaka mapigo yaishe. Ule riziki sio halali yako. Tena watu wakija wasema leo mgonjwa hali sio. Kwa nini? Anahemea juu pumzi moja moja. Ukisikia moja moja ile. Yaani nusu saa ikaenda juu, nusu saa inarudi chini. Hali ambayo ndugu yangu tumuombe Mwenyezi Mungu isitukute, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ametughadhibikia. Ni hali mbaya sana. Kwa hivyo unakadiriwa vyakula. Lakini fahada, Mungu kakupa muongozo. Ndio nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an. Ulipokuja duniani umeletewa muongozo hapa. Sio kakumba yoyote kakuacha bure, na muongozo kakupa. Ulipokuja duniani umeelekezwa uishije. Kwa hiyo saumu imeletwa kama faida katika mwili na katika roho. Swalla ala nabi. Katika mwili nimeieleza kidogo, na katika roho nimeieleza kidogo. Lakini kubwa niseme, kazi kubwa ya saumu kimwili ni kuhakikisha inaondoa mfumo wa sumu katika mwili na kusafisha mwili. Kwa sababu ile assimilation na elimination, ule mfumo wa kusafisha mwili na kusambaza chakula, ni mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameweka kuchuja sumu zitokanazo na uchafu katika mwili baada ya kuwa umekula chakula. Sumu zile zinaondolewa zile. Zinaondolewa katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Kwa sisi tunapoingia katika kipindi cha mfungo, kwa sababu mchana hatuli chakula na tunafanya shughuli mbalimbali, kile kitendo cha kufanya kazi hali kuwa unatoka jasho, kile chakula ulichokula jana mchana kwa ajili ya daku, kile ulichokula daku usiku na kile ulichokula iftari jioni, kile chakula mpaka baada ya masaa 4 digestion inakuwa imefanyika, chakula chote kiko kwenye mwili. Kuanzia saa la 5, la 6, la 7 na la 8 ile glucose tayari inaanza kuwa imeshamalizika katika mwili. Kuanzia saa la 9, la 10 na la 11 chakula ulichokula leo chote kimekwisha, mwili sasa unakopa cha ziada. Kipi? Ile mafuta yaliyowekwa katika mwili sasa.
yale ile chakula kinachotokana na mafuta yaliyojaa yaliyoganda katika mwili yanaitwa cholesterol, yale sasa yanachomwa moto. Ndio maana katika kipindi cha mfungo, katika yale masaa ya mchana baina ya kipindi cha chai na katika kipindi cha lunch na katika kipindi cha chai ya jioni saa 11 12 kile, mwili huwa unaji active kwa moto wenyewe. Unakuta kama unahisi kama homa. Unajua kwa siku kuna mazingira katika masaa 24 13 ya mchana kuna mazingira kama homa fulani hivi imekuja ghafla. Check temperature unaona imepanda. Mwili huo unajipasha wenyewe, alafu ile pasho la moto linayeyusha yale mafuta, alafu ile chakula inakuwa absorbed tena katika blood capillaries inatengeneza nguvu. Ile sumu inasafishwa na kupelekea inatumika, inasafishwa, nyingine inatolewa katika njia respiration, nyingine inasukumwa kwenye haja kubwa na kwenda kama haja kubwa ukishajitolea choo baada ya kula chakula, nyingine inakaa katika mwili. Sasa inayokaa katika mwili inakuchoka, inakuchosha sana. Sumu hii kitaalamu inaitwa uric acid. Uric acid ni sumu mbaya sana ambayo ikikaa muda mwingi inatengeneza tezi za ndani. Inaweza kusababishia maradhi mengi na madhara mengi duniani. Hayana muda wa kueleza. Lakini kubwa ninachotaka niseme ni kwamba lengo la kuletwa saumu ni kuhakikisha vyakula ulivyokula katika kipindi cha miezi 11 kabla ya baada ya Ramadhani ya nyuma, ile chakula ulichokula miezi 11 kinayayushwa. Kinatumbukizwa tena katika mwili. Sumu inaondolewa nje ili unapoingia katika mwezi wa Ramadhani unakuwa mwili uko fresh. Sumu imeondolewa ya zamani, inaletwa mwili fresh. Unapokula chakula unatia chakula kipya. Kama watu wenye magari wanajua kwamba katika kila kilomita 3000 lazima ufanye service ya engine oil. Katika kila kilomita 9000 lazima ufanye service ya engine oil, gearbox oil, diff oil. Nini unabadilisha hivyo? Kwa sababu unataka ile ya mwanzo ambayo imesagika kutokana na vyuma isiendelee kuathiri mfumo wa electronics wa gari, ili kutengenezea mazingira gari kuwa na vilainisho oil vizuri na kuleta gari katika hali ya usalama. Sasa Mungu kapanga kila miaka, kila mwaka mmoja unatakiwa ufanye service kubwa mara moja, kila wiki moja service ndogo mara mbili, Jumatatu na Alhamisi. Lakini we mjanja ufungi mpaka Ramadhani, tena saizi wengine washasingizia vidonda. Uongo kweli? Lakini mimi sizungumzi hilo. Kubwa tu niseme, tuseme inshallah. Sheikh Kishki, jana nilimtembelea ofisini kwake, nikamwambia nataka kuja kutembea hapo. Alhamdulillah. Kwenda kutembea jana, si madarueshi bwana. Na madarueshi tunaenda kupata vitu kwa ndugu zetu. Mimi Kishki ndugu yangu muda mrefu sana. Tumetembea naye maeneo mengi mashallah. Yuko mdogo mdogo kabisa wakati ule. Na mimi nilikuwa mdogo, ila mwenzangu alikuwa mdogo zaidi. Wajua wote tulikuwa wadogo lakini tukatuna tofautiana. Lakini Kishki mimi nilikuwa naipenda sauti yake. Katika watu walikuwa wakisoma Qur'ani wananiliza Kishki. Wallahi lazim niko kwenye saumu, Mwenyezi Mungu shahidi. Wakati fulani Hussein Kingwana, si mnamjua, alikuwa mhadhiri wa Al-Madi ambaye baadaye aliingia katika ishu ya rakaa mbili. Alienda kuanzisha madhehebu Ikwilili. Nimeleka sawa sawa? Sasa mimi na huyu bwana wakati huo Dr. Sule akatoa Dr. Sule kweli jitu la hoja, sio mchezo. Sio Dr. Sule siku hizi kachoka mtu mzima. Lazima nikubali tena vijana saizi wanatisha. Mie tena nishakuwa mtu mzima. Basi tukawa tumeingia katika gari, Msomali mmoja ndugu yetu katika imani, sitaki niseme anaishi wapi. Lakini nadhani kwa anashikilia koo wakati ule. Akatoa Nissan Patrol. Katika gari ile tulikuwa kama yeye huyo bwana na mwenzake, alafu sisi tulikuwa kama watu wanne. Nakumbuka nilikuwa mimi, alikuwa Kishki, alikuwa Rajab Salum, sijui na nani mwingine katika wahadhiri, lakini tulikuwa na mhadhiri mwingine nadhani sijui Hussein Ismaili, alikuwa na Hussein Ismaili, tuko wanne. Sasa kwenye aya na hadithi tulikuwa naye Hussein Ismaili na hoja na Sheikh Kishki hapa. Mimi na mwenzangu Rajab ndo anachipikia wakati ule, mwanafunzi wangu ndo anachipikia katika kazi ya dawa. Mimi mbishi wa hoja. Yaani sihitaji haya wala hadithi, lakini hoja zangu mbili utoki. Mimi nasubiri huyu atie haya na hadithi afu mimi natumbukiza hoja. Hiyo tena ibea biashara imeisha. Yaani hoja yangu inakuwa breakdown, hamna kuondoka. Ila pia tukaenda kwa mazingira kwa sababu Hussein mjanja na akasoma Biblia. Anaweza kufika mahala akatakuruka kupitia Biblia. Ndio mimi mtaalamu wa Biblia nipo. Afu mwana historia vile vile. Sayansi naijua, atoki.
Yani hapo tumemwendea full squad. Kama timu ile first 11 alafu imetimia. Yani hiyo timu utoki. Kama mwaka jana tungesema FC Baka. Kama mwaka jana. Tuseme inshallah. Basi yule bwana tukaenda tukampuliza. Sasa Sheikh Nurdin mimi ndio nilimuona. Nakumbuka tulikuja kumchukua msikiti huu hapa wa mitungi hapa. Msikiti tungi pale. Eh, zamani tunauitaga mitungi ule. Wewe sasa uwezi kujua hiyo zamani. Hii msikiti wa mitungi zamani ulikuwa unaitwa hivi. Sasa hivi ndio unaitwa tungi nini? Lakini zamani tulikuwa tunaitwa msikiti wa mitungi. Yaani ukisema msikiti wa mitungi Temeke ndio pale. Zamani siku nyingi unajua. Wa zamani mimi mdogo wangu na 43 sasa naondoka hivyo. Oh. Basi ndugu zangu wa Islam tukawa tunaenda. Sasa Sheikh Nurdin tukamfuata pale. Tukatoka pale tukaenda kwa Al-Habibi Sheikh Abdul Qadir. Tukaenda kumwamkua pale na nini wakatue Sheikh Abdul Qadir ndo amelianzisha lile jambo la kusomea ruqya. Yaani ndio lina hit wakati ule. Na wallahi Mwenyezi Mungu amlipe yule bwana. Vitu vingi vilifanyika. Alhamdulillah mimi nilipata faida kubwa kwenye hilo jambo. Basi tukawa tumemchukua tukaenda pale tukamwamkua Sheikh Abdul Qadir tukaondoka chukua yule bwana tukaingia kwenye gari. Basi akaanza zile shairi zake. Maana hii hapa hii ya darasa la majiji la gharama hii mpya hii. Mimi ndio nimeisikia hapa hapa. Kuna nyingine mambaazi wajitama wazazi maaviazi si nini si inakuaje ile senude hebu nipe kidogo sijaijua ile hebu nipe salu ala nabi shekhe atupe kidogo astupe atupe tupe kidogo sallallahu ala muhammad Ebu tupe kidogo ile maaviazi, walimbaazi, wajitama wazazi. Yani sijaijua, nimeisahau. Lakini dokta, kwa mefungwa, nata kufungulia. Ata, hafunguli. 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 Hii raha tu. Tunaisoeza saumu. Nasema hivi. La shay'a ladhatun lahu kalkiyazi. Aha. Wakadhalika muhogo maambaazi. Naam. وحسن فيه حسنا وخلط فيه نازي اها واجتمع فيه وزازي نعم ولا يعرف طبخها الا شنغازي نعم وان كان فيه مندازي كان فيه ممتازي نعم سنت نسمعي اسورا بس ميمي كايسكيا هيو nikampenda sana kishki nikampenda sana kishki akawa mtu wangu wa karibu na wallahi nilimkaribisha kwangu Nimkaribisha kwangu. Nakumbuka nilimkaribisha kwangu la nchi moja nikamwambia njoo tuwe nyumbani. Penda sana. Tukao wote na tumefanya kazi naye muda mrefu. Naamini ni katika watu ambao akikumbuka alikotoka katika kazi ya dawa, hawezi kunisahau nami pia siwezi kumsahau. Nikifa atanikumbuka kwa mengi na naamini pia akifa nitamkumbuka kwa mengi. Na namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe basi pepo zetu ziwe karibu karibu. Ndugu zangu wa Islam kubwa nilokuwa nataka kusema ni kwamba saumu ni jambo lenye faida kubwa kimwili tufunge na tufunge kwa furaha kwa sababu tunapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na jambo la mwisho nitoe tu faida mara nyingi watu wamekuwa kiulizia wameona kwenye ule mkanda nilizungumza hapa wakati ule ile mimea ile ya kutoa sumu mwilini wallahi kitaalamu tumethibitishiwa Ah.